Basi nawakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu katika ibada hii siku ya leo, ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yetu na ametupa neema. Ndio maana siku ya leo basi ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Basi ninaleta neno la Mungu, wacha tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu Baba. Tunapoenda kupata neno lako, wacha likaweze kutuhifadhi katika mioyo zetu, wacha likatufundishe katika maisha yetu. Tunaomba Bwana, kila elimu yote inayopinga neno lako Baba, tunaiweka chini ya nyayo zetu na tunainua neno lako. In Jesus name we pray, amen. Na siku ya leo basi ninaenda kusoma neno katika Mark chapter 10 verse 46, na hili neno tutaenda kujifunza siku ya leo, na tutaweza kujifunza jinsi Mungu aliweza kumwokoa mtu mmoja anaitwa Bartimayo, na tutasoma katika Mark chapter 10 verse 46. Neno linasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Basi huyu ni mtu mmoja, tunajifunza kuhusu imani yake, vile alikuwa na imani, na anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Huyu alikuwa ni mwombaji, maana familia yake tunaona kuna watu walikuwa wanamchukua, wanaenda kumweka kando ya njia ndio aombe pesa, vile huwa tunaona katika Kenya ama kila mahali, tauni yoyote ambayo unaona ya kwamba viwete wamewekwa kando ya njia na wanaomba pesa. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anachukuliwa na familia yake, inaenda kuwekwa mahali pale, watu wanarusha pesa mahali pale. Ni kwa sababu gani? Alikuwa kipofu. The Bible inasema ya kwamba alikuwa kipofu, na huyu kipofu hata ungerusha sumuni au ungerusha shilingi, basi hangejua ya kwamba umerusha ni pesa ngapi. Lakini sasa tunajifunza ya kwamba alikuwa amepata habari juu ya Yesu Kristo, na hii habari alisikia ya kwamba kuna Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti anapita kule ng'ambo. Alikuwa mbali mahali alisikia Yesu, ile ng'ambo ingine anatenda miujiza, na siku moja akaweka imani, maana alikuwa na tamanio la kuona, na ndiposa siku moja akaweka imani, na hiyo imani akasema ndani ya moyo wake, yule Yesu ninayemsikia kule ng'ambo, siku moja atakuja kupita mahali hapa na nitapata kuona. Kwa hivyo Bartimayo akaweka imani na akangoja sana, akajua hata kama familia yake inapata faida kupitia yeye, lakini yeye ako na tarajio la kuona siku moja hawatapata faida. Na ndio maana siku ya leo basi neno hili linatufunza kuhusu imani ya huyu kipofu. Na Biblia ukisoma Mark chapter 10 yote, Biblia inasema hivi, huyu Bartimayo mwana wa Timayo, Yesu alipopita mahali pale, the Bible inasema first thing yenye alifanya, alianza kupasa sauti, akauliza kuna nini inaendelea? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Basi Bartimayo tunaona sasa akaanza kupasa sauti, Yesu wa Nazareti, akaongeza sauti, wakajaribu kumzima, lakini
yeye akapasa sauti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti unirehemu. Na hiyo inatufunza sisi ambao tuko mahali hapa katika haya maisha, hii maisha ambayo tunaishi, unakuta mtu amefinyuliwa na dhambi, amefinyuliwa na magonjwa, amefinyuliwa na waganga, amefinyuliwa labda na manabii wazee. Unajua kuna manabii wazee ambao wanapotosha manabii wa kweli, na ndio maana kuna watu wamepotoshwa na waganga, kuna watu wamepotoshwa na magonjwa, kuna watu wamepotoshwa na injili ambayo si ya Kristo, ya kuambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Saa hii watu wanataka everything double. Utapokea Prado, utapokea magari, utapokea everything double. Sasa ukisikia injili kama hiyo, everything double, mpaka unaimba song everything double, then even your wife will be double. Lakini injili, watu wanataka hiyo injili ya everything double, injili ya kupaka mafuta, injili ya kuambiwa ndugu, hapa hujakosea, umefanya mzuri, injili ambayo si ya kukemea. Hiyo ndio watu wanataka. Hawataki kuambiwa tubuni dhambi zako, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na tunaona sasa watu kama hao wako kama huyu Bartimayo, hawana imani. Hawana imani kama Bartimayo, hawajaweka imani ndani ya mioyo yao kama Bartimayo alivyongojea. Na siku moja Yesu yule aliyesikia anapita kule ng'ambo, alipita akaanza kupasa sauti, Yesu wa Nazareti unirehemu. Sasa hiyo inatufunza sisi, inafaa tupase sauti tukisema, Yesu wa Nazareti, tunaomba msamaha, tunaomba neema, tunaomba utukufu wako ushuke. Tunanyenyekea vile huyu Bartimayo ambayo alikuwa kipofu alinyenyekea. Amen. Basi siku ya leo nimewatia moyo. Siku ya leo inafaa uwe kama Bartimayo, uweke imani ndani ya moyo wako, uweke tumaini ndani ya imani yako, na ushike Yesu, umtumainie Yesu. Uweka akili zako vile Paul anatuambia katika Colossians chapter 3 verse 2, set your mind on things above. Nami nawaambia, set your mind on Jesus Christ of Nazareth. Yeye atakuponya na magonjwa yako yote. Kama uko na magonjwa, Psalms 103 verse 3, akikusamea magonjwa yako, akikusamea dhambi zako, pia magonjwa yako anayaponya yote, na anasahau, na akikusamea yeye hasikumbuki tena. Kwa hivyo set your mind on Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, maana umetufunza jioni ya leo katika ushirika huu. Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, pokea utukufu. In Jesus name I pray and believe. Amen. Amen.